hata sijui locust hivi tumezidi. Muita. Hapo? Niko huku. Msema? Niko salama bana, umepata siku mingi aje? Sikuja hivi nikakuuliza swali bana. Nikuja nikikuotea. Basi sawa. Kanda mwanangu. Vipi wewe? Unajua kuna corona wewe. Bana, corona. Unajua kisa sijaambukizwa bana mimi. Sikia mimi mweusi siwezi pata corona bana. Wewe ni mweusi ama mimi ndio mweusi? Mweusi bana. Wala mimi mweusi siwezi pata corona. Salama. Bana. Chini kwanza hapa kana wapi? Sawa. Alafu umesikia Kenya wenye kuna mahubiri. Sasa hii tulianza broadcast bibiani. By the bibiani, bridges hadi nimesha. Nikumbuke. Bridgement initiation. Kitu kama hiyo tu. Sasa kwani kulianda hadi speed sasa mara nikasikia stop reggae nobody. Ulisikia vitu kama hizo? Ulisikia kitu kama hiyo? Ndio stop reggae. Kwani imesimama namna gani? Ati imekuja ikasimama stop reggae. Sasa kuna unajua unaelewa kwa hizi Kenya, hata locust si tulisahau. Locust tukasahau. Kaanza ikashika ikafika mahali zibika stop reggae. Nikaona stop reggae. Stop reggae ndio imefanya nini? Unajua watu wanatuharibia reggae. Unajua wenyewe wanapenda reggae. Sasa wanaweka reggae bibia. Wanashika reggae bibia. Jini kuna kitu mimi nimeona kitu kimesitopisha reggae ni. Nini? Sisi tutempa corona. Colonizing. Si colonization. Kama ni chronicles. Si chronicles. Corona. Ni inaitwa COVID-19. Kitu kama hiyo. Kama ni COVID. Yaani kwani unakatibia kuona taarifa, kuona news. Sasa mshabu utatoa TV wapi basi? Sasa si kwetu hata ishiki area yako takuna sasa. Si utafuta mti mrefu uweka hapo area ndio at least uone news. Mti? Alafu sasa mti itaona news aje. Unaweza kukata makaa. Choma makaa. Nunua TV. Sikiza hadi ziko na bei rahisi. Makaa sasa unajua gunia moja kwetu makaa ni 100 wewe. Ngangana hadi TV pesa mingi. Ni 7,000 peke yake. Sawa. Nitajaribu. Alafu sasa corona imestop reggae. Imestop aje? Na venye ile sasa unajua hata nashangaa reggae nobody can stop reggae. Siki baadaye ienda aje? Alafu sasa hata wanafunzi wanaenda juu. Wanaenda nyumbani. Wanafunzi wanaenda nyumbani. Mara kazi unafanyia nyumbani. Sana. Na venye nilikuwa nataka kujoin university na ile D- yangu. Alafu nasikia hata watu wanafanyia kazi nyumbani. Na mimi kazi tu tunafanya nikiwa nyumbani. Nilikuwa nafanya tu kazi pesa peke yake nikiwa nyumbani. Na walifunga sana shida ya kuketi. Na ya kuketi. Utakuwa unaenda kutoa pesa wapi? Na shida sasa. Hiyo swali ya sijui ndauliza nani akisaidia na hiyo. Na ile si Rashid Omar anakuja. Ndio hiyo. Na si tumuite pia tusikie kama amenisikia mambo ya stop reggae. Nyewe muite. Sawa, ni ndio.